Hakuna Matata. Saizi karibuni tena kwenye channel yangu, na leo ninakwenda kufundisha vitu tofauti tofauti kwenye Excel. Leo tutafundishana hizi tabs zina maana gani, na nitaenda kwenye tab moja moja, nitakuelezea ina maana gani na vina vitu gani, na nitavielezea sio kiundani kwa juu, ila kwa matumizi yake nitakuwa na kuonyesha kama kawaida. Nina zoom kidogo ili tupate kuona screen yetu vizuri. Sasa tunaanza na tab ya home. Hapa kwenye home unapata vitu vyote hivi hapa unavyoviona hapa kwenye home. Na hivi vitu ambavyo viko kwenye home hapa unavyoviona, tuanze na hii. Hiki kinaitwa cut. Cut maana yake ni ile ambacho ukiandika, kwa mfano umeandika hivi, hii ni cut maana yake ukibonyeza hapa inahamisha neno kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndio cut. Hapa kuna copy. Copy maana yake ukibonyeza hapa copy inatengeneza copy nyingine hapa. Ukibonyeza enter inahamisha. Hii ni format. Format kwa mfano hapa nikaika rangi nyekundu, nikibonyeza hapa copy hapa format paint nikaweka hapa, na hii pia itakuwa nyekundu. Kwa hiyo hivi vitu vitatu hapa, cut, copy na format paint. Format paint maana yake inahamisha. Kama haya maneno yalikuwa yamelala, kwa mfano yamelala hivi na haya hajalala, nataka labda na maneno yangu yapo labda kama hapa kuna mama, kuna baba, kuna bibi na kaka. Sawa, nataka maneno yote haya yawe kama hili. Nabonyeza tu copy format paint, nakuja na highlight hivi, yote yanakuwa kama hayo. Hizi ndizo kazi zake. Hii kazi yake ni kubadilisha mwandiko. Na katika kubadilisha mwandiko, ngoja niwaonyeshe, nataka dakika moja. Kazi yake kubadilisha mwandiko. Kwa hiyo hapa kuna miandiko mingi, unaweza kuchagua mwandiko kama unavyoona, miandiko inabadilika unavyotaka wewe. Umeona miandiko iko mingi, unachagua tu mwandiko unaotaka. Kwa mfano unataka mwandiko huo, tutaweka huu. Hapa kuna bold. Bold ukiweka mwandiko unakuwa hivi umejaa rangi. Hii ni italic. Italic maana yake maandishi yanalala kama hivi. Umeona yanalala. Hii maana yake pigia mstari, maana yake yatakuwa yamepigiwa mistari maandishi. Umeona? Kama unavyoona. Na hapa ni kuweka table, mistari ndani ya jedwali. Kwa hiyo kama jedwali unaweka hapa, ukiweka all borders inakuwa na jedwali. Kama unavyoona mistari imeongezeka. Nilishafundisha jinsi ya kuweka jedwali, ukiangalia kuna video nyingine ipo. Hii maana yake unajaza rangi ndani ya hiki chumba kimoja. Kwa ukija hapo ukichagua rangi ya pink, itabaki pink, orange labda, unapata tuweke labda hiyo, na hapa labda tunataka kuweka rangi nyekundu, na bonyeza hapo naweka nyekundu kama unavyoona. Hii inajaza rangi ndani ya kibox kimoja. Maana yake ina color cell color. Hii hapa inaitwa font color. Unajaza rangi kwenye herufi ambazo ziko ndani au vitu ambavyo viko ndani ya hiyo cell. Kwa mfano hapa naweka rangi ya kijani. Hii hapa juu kazi yake ni ukibonyeza hivi maandishi yanazidi kuwa madogo, yanapungua size. Na hapa pia unapunguza size na kuongeza. Ila hapa ni njia ya shortcut. Hapa yanaongeza size. Hapa unapunguza size. Hapa nimesema ni font color, hapa ni decrease font na increase font. Hapa bado tuko kwenye home. Na ukija hapa mbele kuna hii inapeleka center juu, inapandisha juu kidogo, maanisha inakuwa kama hivi vidude vilivyoonyeshana hapa. Inaonyesha vidude vinakuwa juu. Maandishi yana ukichochote ndani ya cell kinapanda juu. Hii maana yake kinakuwa kama mfumo kama wa kukaa left, yani maana yake upande wa align left, inakaa upande wa left. Kwa tukiweka hapa center itakaa katikati, tukikaa hapa itakaa upande wa kushoto. Kwa hiyo hii ni center, right na left. Hapa juu zitakaa hapa juu, zinasogea juu. Hapa itashuka chini kawaida. Kwa hiyo kikawaida inakuwa hivyo. Au unaweza usiweke hivyo, kaweka hivyo tu. Haya. Hii inageuza maneno. Maneno yanageuka yanaangalia juu. Maneno yanageuka ukitaka yaangalie chini. Maneno ukitaka yakae hivi, maneno ukitaka yakae vertical, ukitaka maneno yakae ya rotate kama hivyo yanarudi hivyo. Ukitaka maneno
ikae hivyo, unabadilisha tu hapa. Alafu tuje kwingine, hii inasogeza maandishi. Kwa mfano hapa nikiandika leo tena, ngoja, maandishi yanasogea upande huu sana. Unaweza kusogeza hivi, unaweza kurudisha hivi. Umeona? Inatumika pia, kuna muda mwingine unaweza kuhitaji kutumia. Na hii ina merge cell. Kwa mfano hapa cell yetu tukifanya hivi, tukifanya merge center, kuna mfumo fulani huwa ina merge kwamba isibaki nafasi. Hizi nafasi unazoona hapa baina hii na hii, unaweza ukamerge zikawa kama hivi hivi. Kwa hiyo unaweza ka unmerge na kumerge. Kwa mfano hapo click merge, na kuona inafungua ile cell. Sasa inaongeza, inatanua zile cells za ndani. Hii hapa inaitwa merge cells and center. Hii ni warp text. Kwa mfano maandishi kama hivi yameweka box nafasi, ukiwarp, kwa mfano ngoja nitoe mfano, delete vyote hivyo. Tufungue nani mpya, hii footer, fungua mpya hapa kamoja, kuonyesha warp text. Kwa mfano nimeandika na tena leo, sawa, kesho tena, sawa, leo. Sasa nitolee mfano, haya maandishi tuseme yamepandiana hivi hivi, sawa, pandiana kama hivi. Kiselect, kija kwenye warp text, nafikia ifanye warp ni inatanua. Kama maandishi unakutaga labda kwenye Excel kutanayo, na sisi siwezi kutengeneza hilo tatizo. Kuna data waga zikiwepo zinakuja zinakuwa kama zime nani. Umeona hapa hapo ukiweka alama inakuonyesha kwamba box ilikuwa limebana, lenyewe inatanua, inaweka box sawa. Hiyo ndio warp text. Alafu kuna hapa general, kuna hizi formula nyingi sana hapa. Nataka kubadilisha labda, kwa mfano nimeandika hapa 1000, sawa, hapa nikaandika 2000, hapa nikaandika 3000, hapa nikaandika tena 1000, sawa. Nikichukua hizi nataka nibadilishe ziwe pesa, ziwe thamani ya hela, nitaweka hivi pap, kwa zitakuwa LTZS. Umeona hapo? Kwa hapa ziko formula nyingi, in shortcut ya formula nyingi sana. Hizi formula unaweza ukazipata hapa, ukachagua ukaziweka hapa. Nataka ziwe asilimia, kwa hiyo unaweza ukaselect hivi zikawa asilimia, kabadilisha zikawa asilimia, zitakuwa asilimia, sawa. Hapa ni mifumo ya kubadilisha lugha, kama pesa. Kwa mfano hizi pesa tukiziweka ni hizi, tuziweke ziwe hela za Kichina, tutaweka hapa Chinese, zitakuwa hela za Kichina, sawa. Hapa chini unaweza kubadilisha zikawa dola, hizo zikawa dola. Hapa ni kuweka asilimia. Hapa kwingine hiki kialama kidogo hiki, kwa mfano nimeandika shilingi 1000, nikaandika 1050. Kwa sababu hapa kuna ile formula, inabidi tuclear ile formula. Hapa hamna formula. Kwa tukiweka hivi, nikibonyeza kidude kinaweka dot, nikibonyeza hiki kingine kinaweka asilimia. Hiki kinaongeza point 0.1, kwa unaongeza 0.1 unavyotaka wewe. Na hiki pia kinapunguza 0.1, kinapunguza kabisa 0. Hiki hapa kinaitwa decimal, decrease decimal, increase decimal. Hiki kinaitwa comma cycle, comma style. Alafu hii inaitwa condition. Kwa mfano nitakuonyesha kitu kwenye condition. Kwenye condition kwa mfano nitaandika hapa nini, hapa nitaandika tena nini, hapa nitaandika baba, hapa nitaandika mama. Kwa mfano kwenye condition nitakuonyesha tu kwa juu kazi ya condition. Ukihighlight hivi, sisi tunatafuta vitu vilivyojirudia. Tukibonyeza duplicate values itatuonyesha hapa condition, kuna highlight cell hapa, kuna kuangalia zilizokuwa zina 10%. Kwa lakini nitakuonyesha tu sample moja. Kwa sample ya kwanza tunataka kuangalia zilizokuwa zimejirudia, itaweka alama kitu gani kimejirudia hapo. Select yote kwanza, alafu nakuja hapa condition, duplicate values. Kwa mfano nikiweka 1000, zile ni values, hizo ni majina. 1000 kiweka 2000, 3000. Sasa ki highlight, set duplicate values. Hii inatumika kwenye namba, samani nilikosea, inatumika kwenye namba na sio kwenye maneno. Kwa hiyo hapa inaonyesha imejirudia 1000 mara 2. Hii ni conditions. Hapa ziko nyingi, kuna formula nyingi za conditions za kutumia, unaweza kutumia, sawa. Alafu hii inayofuata ni formaters. Hii unatengeneza table ku formaters. Hii unaweka rangi tu, good bad unachagua mwenyewe. Hizi ni cell, hizi ni shortcut. Hapa insert unaongeza labda cell, unaingiza cell, unapunguza cell.
delete unafuta cell au una delete table kabisa. Format unabadilisha hapa. Autosum najua wengi mnaijua. Autosum kwa mfano nikiandika hapa 1000, nikiweka hapa 1000, nikiweka hapa chini nikabonyeza autosum inanipa idadi ya hizi hapa juu. Autosum kazi yake ni kutoa thamani ya hivyo vitu. Autosum ni kujumlisha tu na sio kufanya labda multiplication au kufanya kuzidisha au kutoa, hapana. Sasa ni kuzidisha. Na kufill hii clear maana yake una clear kama kuna formula au kuna nini, una clear all formats. Na clear filter na sort nishafundisha, kuna video iko juu hapo utaangalia. Nishafundisha find, kutafuta. Na hii ndio home toolbar. Home toolbar ina vitu vyote hivi nilivyoelezea hapa sasa hivi. Home toolbar. Na twende labda nikakuelezea tena kwenye kuinsert. Kuinsert kuna portrait table, ni table ambalo linakuwa limefungua vitu. Recommended table ni table ambazo zina mifumo tofauti. Table maana yake ni yale majedwali. Picha unaweza kaingiza picha kutoka kwenye kompyuta yako, labda kuna picha ulisave, unaweza kuchukua picha yote ukaingiza hapo picha. Na ukija kwenye hapa online picture, kuna picha ambayo umeona kwenye mtandao, unaweza kaingiza shapes, unaingiza shape kama kwenye Microsoft Word vile vile, unaweza kaingiza shape yoyote. Pia Excel inakuruhusu. Kwa hiyo kwenye kuinsert hapa kuna shape. Icons unaweza kuchagua icons kutoka kwenye mtandao, zipo icon nyingi, unaweza kuchagua ukaweka. 3 modules hizi zipo pia, unaweza kuziingiza kutoka kwenye file. Smart art hivyo hivyo, screenshot pia hivyo hivyo. Unachukua screenshot labda ya ulichokifanya hapa, unaweza kuchukua. Na imeona inataka kuchukua kwenye computer. Excel pia inachukua screenshot afu inaleta huko kwenye nani. Kwa hiyo kwa mfano nikibonyeza hapa screenshot, ndio maana umeona ime minimize, inataka ichukue screenshot. Kwa maana naweza nikachukua screenshot ile neno langu hapa linatokea huko, umeona? Kwa hiyo Excel pia nayo inachukua screenshot jamani. Kama ulikuwa hujui, Excel pia inachukua screenshot. Neno ni kubwa, picha ni kubwa, picha yetu inachukua screenshot inakuletea huko. Unaweza ka screenshot chochote ikakuletea. Umeona hiyo hapo? Do something great. Okay, tunaendelea. Hapa mbele kuna get add-ons, hizo unaongeza add-ons kwenye Excel. Vision ni kitu kingine ambacho kinatumika kwa ajili ya kutengeneza michoro. Bling maps ni map ambazo ziko kwenye Bling, unaweza kaingia. People graph unaweza kuweka majina ya watu na ikakuonyesha datas. Recommended charts ni chart jamani, hii ingine nifute. Charts ukibonyeza kama hivi charts, unaweka charts alama kama hizo, unaweka taarifa zako. Charts nitakufundisha siku nyingine. Maps ndio zile maps nilizosema. Sasa hapa tufute hii. Lines ni aina za graph hizi, alama za graph. Link unaweka link, kwa mfano unaweza kanika neno ukalipa link, mtu akibonyeza linampeleka kwenye mtandao. Header na footer na yenyewe Excel ina header na footer kama Microsoft Word. Hii text bar maana yake ukitengeneza hivi utakuja kuandika maneno hapa ambayo yatakaa kuandika kama kawaida. Kwa hiyo unaweza kuwa na taarifa zako hapa umeandika huku, taarifa zimejaa afu hiki kakaa hapa kama unavyoona. Na tuendelee mbele sasa. Hapa kuna toolbar nyingine inaitwa word art. Word art ni kama ile ambayo iko kwenye Microsoft Word. Kwa ukiandika word yenyewe inakaa ni neno kama hivi linakaa. Umeona? Kija hapa tena mbele kuna signature object, unaweza kuweka signature kwenye Excel. Kwa mfano umefanya kazi yako ukaweka signature yako. Object unaingiza objects kwenye Excel. Labda unataka kuingiza kama, ngoja nikuonyeshe. Labda unataka kuingiza kitu chochote kutoka kwenye Microsoft Word, unataka kuingiza kitu kutoka kwenye Microsoft PowerPoint, unaingiza zinakuwepo zinakaa hapa, mtu akiklik akibonyeza inafunguka kule inapotakiwa kufunga. Equation unaweza kutengeneza equation, symbols kama hisabati na hapa symbols. Nafikiri mpaka hapo jamani tumeelewana. Tunaenda toolbar nyingine, page layout. Hapa margin ukiwa na print unachagua mkaratasi mfumo utavokaa. Orientation izunguke ikae landscape au ikae portrait, maana yake itakaa mlalo au msimamo ikiwa imesimama. Page size hapa itakuwa ni size ya page size ambayo utakuwa una print. Area print page break ni kukata pale ambapo utakuwa una print. Background unaweza kuweka background, kuprint una print kama titles una print kimoja kimoja. Ukitaka unaweza kujaribu kaangalia hizi vingine vyote vinahusiana na mfano hiki nataka nikiweke hapa kiko nyuma, basi nataka hii nirudishe bring forward. Click hivi na nika bring forward inakuja mbele, umeona? Hii na hivi ndio hivi hapa unavyoona hapa, align inakaa aligned to. Basi kwa hiyo kwenye page layout havina vitu vingi. Na hiyo formulas hapa kuna formula nyingi sana hapa. Formula ziko nyingi, inaweza kuonyesha formula, data, logic, financial formulas. Hapa kuna logic, if, switch and not,
kama sio hii basi hivi, kama ni true, kama ni false, text ziko clean code. Hapa ni formula tu, auto sum function, ni formula zote. Tafundisha siku nyingine. Leo tunaelezana tu toolbars zinafanya kazi gani. Hapa kuna form, kuna web, hivi bwana data hizi ni mfumo ya data tu ambayo iko mingi. Hapa kuna kufilter, kuna kusort, kama unavyoona sort hii hapa, data hii hapa. Wakati huko kwenye home ipo hapa tu kwenye shortcut unaiona, lakini huku kwenye data ndio hasa hizi vitu viwili vipo. Umeona kuna sort, kuna hiyo existing data, source data from the table, unaweza kuweka from the table, katumia range. Kwa wale wanahisabati wanaelewa. Review hapo unaweza kuweka comment, hapa nimeshafanya kazi zangu, hapa naweka comment, unaweka jina comment labda hapa. Mimi naweka comment labda hii sio sahihi. Sio sahihi. Alafu inaacha jina langu kama unavyoona. Kwa hiyo akija akiweka hapa alama, na nikasema sio sahihi ni mimi. Labda mnafanya hapa mahesabu, kuna mtu umegundua una shida, unamrudishia, unaandika hapa sio sahihi. Kwa hiyo akienda kuweka tu alama hapa inaonyesha sio sahihi kwenye data review. Hapa kama Nurdin amesema hapa sio sahihi. Ukienda hapa mbele kuna protect, unaweka password yako, kuna protect sheet. Kwa mfano unaweza protect sheet kuweka password, ukiamua unaweza ka protect mtu asiweze kubadilisha chochote. Sawa. Haya, tuende kwenye view. Hizi ni mifumo ya view, unaweza kubadilisha ukazoom kama nilivyo zoom mimi hapa. Unaweza kutengeneza new windows, unaweza switch windows, unaweza kufungua Excel zaidi ya 2. Page break ni vitu vya kawaida vinaeleweka. Haya, help hapa. Hivi sidhani kama naweza kuongea hapo. Unaweza ka request, suggest features, unaweza ka request blog site, ukapeka kwenye blog, kuna community, ukaenda kutoa ushauri, ukatafuta help desk, labda kuna swali unataka kuuliza. Acrobat hii ni mifumo ya kubadilisha kwenda ku create PDF. Kwa hiyo Excel inaweza ku create PDF. Jamani, Excel hii inayotumia mimi ni ya mwaka 2019, na maana inawezekana ikawa na vitu vingine ambavyo wewe huna. Kiangalia pa account ni 2019 na iko activated. Kuna zingine ambazo hazija activated, kama umechukua tu umeinstall kwenye nani na hauna product key zake, hukununua, basi inaweza ikawa inakuletea hitilafu. Lakini hivi ndivyo Excel inavyokuwa ya mwaka 2019. Na mimi natumia, na unaona jina langu na kila kitu, na hapa unavyoona iko activated na imelipiwa. Ikiwa haijalipiwa inakwambia hapa not activated. Sawa? Haya. Kwa hiyo hivyo ndizo toolbar nimezirejea kwa ujuu, lakini kiundani zaidi tunatafundishana taratibu. Hivyo ndivyo Excel toolbar hizo zote nimezielezea juu just basically ili kila mtu aweze kuelewa. Kama kuna swali mtaniuliza kwenye comment hapo. Asanteni kwa kuangalia, naomba mnisaidie kusubscribe channel yangu na nawatakia siku njema. Shukran.